wakijaribu kurekebisha, kushika gari inakuwa ngo, anaendesha gari mba. Siku ingine pia, mke wangu akipeleka watoto pipi wani nyumbani, tuko na shule pale Ishara. Sasa watoto kidogo tu, mama anawaambia msijari barabara inakaa mbaya. Kuwaushisha wajue, barabara itakuwa mba. Watoto kaambia barabara si mbaya, hata wewe uendeshi mbaya, shinda ni ma, ni mama iko kwa barabara. Au watoto nani waerevu sana. Wanasema si dereva na si barabara, shinda ni ma, ni vizuri kuushisha wengine. Iwe ni kwa mambo ya barabara, iwe ni mambo ya kujenga wapi, tuwe tunaushisha wengine waelewe. Wakielewa, mambo inaenda vizuri sana. But David alikuwa mse wa heshima sana. Tunaona wakati alikuwa anazungumzia watu, aliwaita my fellow people. My fellow people. Yeye ni mkubwa sana. Lakini akashuka chini, akaanza kusema moto wa nyumba. Akaanza kusema watu wa wangu. Mkubwa pia ni mtu wa mahali fulani. Samson, wewe ni askofu. I'm a bishop to the church. But together we are Christians. Mimi ni mkristo kama wengine, ni file ni kwa skofu kwa kanisa. Kwa hivyo hiyo kupata humility na mucho respect ya kujua wewe ni nani na wewe pamoja na wengine mko sawa. Ni ya muhimu sana. Daudi alikuwa servant leader. Hiyo shika namna hiyo. Hiyo huwa servant leader. Unjue sisi zote nimekupatia nafasi, utuongoze, na utuongoze kuwa mmoja wetu. Ili ile Mungu amekuitia itafanyika. Tunaona kweli, hiyo siku Daudi alifanya confirmation ya kusema huyo ndiye Mungu amechagua. Mungu uchagua. Mungu uchagua. Na wale wamechaguliwa wanafurahia sana ile siku wanapewa certificate ama appointment. Leo utapata. Utapata. Na sio certificate tu, hata Roho Mtakatifu na mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umechaguliwa na ngoja upatewe hiyo certificate, kuna kuanga shida mingi. Chochote chochote toke, umeusikia siko mkuu akiuliza nani ako anaweza pinga hii. Ulikuwa na nyamaza tu uone kama kuna yanatokea. Lakini Mungu ni Mungu. Yule Mungu amechagua anafanyiwa mambo waziwazi publicly, na watu wanamkubali. Wanaenda safari na yeye. Mungu ataenda na wewe kama vile alitembea na Solomon. Tunaona pia ni vizuri tujue hii kazi Mungu anaitia sisi. Nguvu yake iko wapi? Nguvu na mamlaka ya kufanya kazi. Daudi anaambia kijana yake, si mwingine ni Mungu. Kazi ya Mungu fanywa na Mungu. Na Mungu atatembea na wewe. Na tatembea na wewe ambao Mungu amekuitia kazi, na ukasema amekuita, Mungu hata kuacha, atatembea na wewe. Nguvu ya kufanya kazi ni wakati mwingine unaweza kupiga kifua, ufikirie nguvu ni wewe, ni akili zako, ni mahali umetoka kwa jeshi, wewe unajisikia huko sawa. Lakini nguvu ya kufaulu kwa unduma ni mwenye kukuita, naye ni Mungu. Paulo akaambia kanisa ya Thessalonike, 1 Thessalonians chapter 5 verse 24, yule ambaye amekuita ndiye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ameita Samson atatenda, yule ambaye ameniita, yule aliita kibishop, aliita mabishop, aliita viongozi wetu wa serikali, yule kulikuita atatenda, ako na uwezo kutenda. Ingine kujikumbusha ni kwamba katika hii huduma tunaona Daudi alipia kijana yake usiogope. Kwa nini akamwambia usiogope? Ni kwa sababu katika unduma uongozi kuna changamoto yake. Kuna wakati wa dhoruba. Kuna wakati mambo inakuwa mzito. Kuna wakati nyuki zinatoka ndani ya mzinga, zinaanza kurukaruka. Zingine zinaingia kwa miti, zingine kwa mawe, ukicheza zinaweza ingia kwa nyumba. Kule kwetu nimetoka, tukiona nyuki zimetoka kwa mizinga, atupigi na mawe, atuchomi, hizo nyingi tunaimbia nyimbo. Tunaimbia wimbo nyuki,
Nyuki, rundi kwa mzingo wa papa. Na nyuki, after 2 days, nyuki zinaru. Na yule papa tunasema hapa, si papa yule anjulikana kama papa. Papa ni wewe. Nyuki za nyaururi dauza zikitoka, zitarundi kwa kanisa. Zirudishe kwako, ili ziweze kuendelea. Wiki imeisha tumeona kuna nyuki zinatoka. Na hizo nyuki si mbaya, pia ni nyuki zake. Hizo nyuki, hizi nyuki zetu, ni vizuri tuzikie zinasema nini. Nyuki, nyuki ukisiona zimetoka zinapanda miti, iko na maneno inasema. Nyuki natakiwa izikilizwe na yonyeshwe muzinga wapa. Zingia kwa ikiingia kwa mzingo wa papa inatulia, inatengeneza asali, asali inakuliwa na hao, na pia zisi tunakula hiyo asali. Wanaezu wasefewe. Kwa hivyo nyuki, zile ziko inji ya mzinga zirundi kwa papa, kwa papa ili tukuli asali zote tufurahie. Kwa hivyo changamoto takutana nayo, lakini usiogope. Usiogope kwa sababu Mungu wako pamoja na wewe. Hata mimi na wengine ambao tuko kwa viongozi tusiogope. Hata kwa dawa za siangu kule mbele, kuna wakati nyuki zilitoka kwa mzinga. Papa siku mkundi alikuja tukasaidiana. Tukaambia nyuki ziru, na kweli zirirundi. Na wakati zirirundi tumenjenga nyumba ya ghorofa hata Embu Town. Kwa sababu nyuki zimeru, nyuki zirundi kwa mzinga wa papa. Ili tuendelee kuzaliza zari mingi. Hiyo ingine ni kemalizia Samson. Umeambiwa, ndaundi anambia kijana yake, vanya kazi umalize. Any appointment iko na function zake. Appointment ziti njina tu, as kovu. Si njina tu, hiyo njina iko na kazi ya? Hiyo kazi yake ujue ni gani na uifanye. Na ukivanya kazi uzifanye nusu nusu. Fanya kazi na kumali, na kumaliza. Tunajua kazi zimefanyika hapa. Bishop Gaiki alifanya yake akamaliza pale alimalizia. Bishop wetu Kavora alifanya yake akamalizia pale. Sasa ni wewe uendelee. Hauna wakati ya kusema Gaiki alifanya ama nani alifanya. Sasa ni wewe utafanya ya? Yako unjenge. Pia niwakumbushe kuna Kikuyu chant. Inaitwa Kikuyu chant ama wimbo wa Kikuyu tulivundishwa tukiwa watoto. Tulikuwa tunaimba kwa Kimberi inasema nengo ambayondo yakwa, lakini wakiku inaimbo nini? Nyamba kagondo kao, nyamba kagondo kakwai, nyamba kagondo kakwai, one njamba. Haya hiyo ni hatari sana. Wale wakuelewa hiyo, ni msichana alikuwa amefundishwa kutengeneza chondo. Sasa kaona amejua. Akaanza kuita wengine kuja muone anajua kufanya nini? Kutengeneza. Akaile walika wengine waanze waone. Mara akajeji, akaanza kuambia, kuja muone nikifanya nini nikipomo? Bana pomoa ndao zizi ya nyaururu. Yako ni kujenga chondo ya nyaururu iendelee. Iendelee mpaka tuende ndonyo, mpaka chondo ikae sawasa, tusipomoe chondo. Hata nyumbani, usianje nyumba rabu pomoe. Hata kanisa namna hiyo, wachungaji wetu wa nyaururu, hiyo chondo ya Paris usipomoe, endelea kuinjenga imarike zaidi. Hata inji yetu ya Kenya, tunajua tuko na rais na deputy, hii chondo ya Kenya isipomolewe, chondo ya Kenya injengwe. Injengwe, nyuzi siongezewe, mpaka chondo iwe iko tayari kuwekwa matunda na vitu mingi. Mungu atufariki, atusaidie kufuata yale yote amesema siku ya leo, na ile ya muhimu ni kuwa na nguvu, uwe hodari na ufanye kazi. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako, gusa nafsi zetu akili mwili, tuweze kufanya kazi ile umeitia kila mmoja wetu. Tunajua sisi zi bure. Kila mtu wa kwapo ni mtu wa maana.
na kuna kazi ile umemuitia afanye. Sisi tutushikane pamoja, tuushishe wengine, hiyo kazi yako na ile kazi umepeana iweze kuimalika wakati ambao unafaa. Hayo tunaomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana baba askofu.